Asanteni sana pia mfungua hapo. Asante sana. Imekuwa ishara ya kutosha kwamba tumeanza kukunywa maji na ni maji safi. So tunashukuru Bwana Hon.Joseph. Glass. Asante sana. Hii ni ishara ya kutosha kwamba tumeanza kukunywa maji safi. Asante. Ego gatu yo ni mama ni anono ko. Amacha ofu mengamiti. Mwema igine waron wana chairman.
again bigger community. Ofo menga miti neto no jinga la labe. Ayofo menga miti. Oteste gora in. Oteste gora uchivu so mato. Imiti nyanga la labe chenda mbali me. So mato tu uchivu so wase paishi. Penda kusema tuna tumepima tayari zingine. Tumefanya hydrological survey. Asa upande wa Mugumaine, tuna borehole moja hapo ambayo itasaidia watu wa Mugumaine na Tendeno. Na pia tuko na borehole ambayo pia tumefanya hydrological survey upande wa Kamaua, uko Tendeno Soget, na pia upande wa Kaptich. Na pia hapo junction, ndio ni junction. Tunapima hapo deep, tumepima pia borehole ingine ambayo tunaenda kuchimba. Na ingine ambayo tutaanza next week ni ya Chepseon kwa maduka hapo. Tumepima hapo kwa chief's office. Tumepata maji hapo pia ambayo itasaidia wale wakaaji na pia wafanyi biashara hapo Chepseon kwa maduka. Na pia poho lingine ambayo tuko nao, tumepima Sabuni Primary School na tumepima ingine Sigawa Primary School ambayo itakuwa ni CSR kutoka pia EPL ambayo tuta very soon tutakamilisha na tutazindua hiyo.